65 ambao wana kipawa cha mashairi ya kujibizana moja kwa moja, malumbano ya kishairi. Usambe si mwenyewe na yua, kula zito huwapesi ukiweza kutukua, tanda mabasi nimejaliwa. Haa, nimevaa ya pata 7 miezi za kutua nikipaka mizimizi, ningapova lakini ndani siwezi. Niliwakuta wakijikumbusha mashairi yao ya zamani kuhusu mapenzi. Usambe si mwenyewe na yua, kula zito huwapesi ukiweza kutukua, tanda mabasi nimejaliwa. Michoka kulitukua jabali, kulitupa naona ni afadhali. Ziko wapi zimetu watu wawili? Basi kosa langu libaini ili nipate tubia. Aibu katu sioni wewe kukunyenyekea, ingawa hunithamini kukuepuka sinandia. Kisoma barua ya kufuadi, yalikoma jumla ya itikadi. Katetema wala kuna baridi. Ni maneno ya huba, huku kila mmoja akimsifia mwenzake kitabia na kumrekebisha anapokosea. La haula, kalamu imefundika, kitupani vino umetawanyika, kwa nini husemi kama hujui kuandika? Basi mwalimu angalishika kibati, yako tamu ni kati ya kati, licha simu hata barua sipati. Ni mashairi yanayowakumbusha mengi ya ujanani na jinsi walivyokuwa wakiwatumbuiza watu katika hadhara mbalimbali. Basi hebu teka ni kuone yako meno, tatamka ni kuambie tamu neno, takushika nsiku pekee mkono. Mwe, ni kwa wavili matabibu mekuambia na dawa nimetumia. Haya. Balazi kunitibu nimezidi kuumia. Ndiyo. Bali wengi masahibu isani mepote. Basi vua mato uzidi kunangalia, mambo shoto sivema kunitendea, tafakuri na malipo dunia. Ndio haya, nendaka shitaki liwalo na liwe. Mamuzi wa haki ayatuamue, mwenyewe sitaki kupendwa na wengi. Ni sanaa ambayo isipo na kiliwe itapotea, maana si wengi wejuao katika kizazi cha sasa. Ikiwa Lamu magari hakuna, hata manowari zipo. Lola Nikalu, MTV, Lamu.